Ya mwisho, tumechenga our chamber kwa assembly. I think it will be the largest in the Republic of Kenya. Tunaomba, in the next 3 weeks, ama 4 weeks, ukuche utufungulie. Na ya mwisho, ningependa kuambia watu wa Bomet, kama vile rais amesema, mambo ya siasa imeisha. Na tunangojea 2027. Na mwenye anataka kiti, tupatane kwa debe, lakini sio kwa mkutano ya rais. Atutishi kabisa, kabisa, kabisa. Na ujue mimi ni governor wa Bomet. Ebu nibugia mkono pala, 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 pala. Asante rais. Aya, shukrani governor. Vile governor ame... Tumejenga hospitali. Na mimi nataka nishukuru county government ya Bomet. Vile wamejenga hii hospitali, mimi nataka niwaambie watu wa Bomet, ndani ya mwezi moja na nusu ama miezi miwili, tutapanga, tutawaletea equipment. Ndio hiyo hospitali isaidie watoto, vijana, kina mama wa hapa Bomet County. Na hii soko yenu ya hapa town, mimi nitatumana waziri wangu wa mambo ya housing, atakuja angalie vile tunaweza kuinua hiyo soko, ndio iwe ni soko kubwa ya Bomet town. Kwa hivyo hiyo maneno tutafanya tukiwa pamoja. Senator wa Bomet, Bwana Sigei, sema jambo. Tunataka ile pesa tumetoa kutoka Nairobi ikuje ifanye kazi hapa Bomet. Hiyo ndio swali la kwanza. La pili, mheshimiwa rais, tunataka pia hawa vijana wapewe nafasi wafanye kazi yao hapa town. Sisi tumekutana na viongozi kutoka pale national government, tumeongea na waziri wakuja watusaidie, na tunataka hiyo nafasi tufanye kazi hapa Bomet. Ya mwisho, your excellency, hii university hapa uliniambia tusiweke siasa. Tukaongelea, nataka kukushukuru kwa sababu umetusaidia. Tutanyorosha ili hawa vijana wapate kazi, watu wetu wafanye kazi. Nikimalizia, ile barabara mheshimiwa rais ni wakibwa nuwe nyuno. Kutoka Twix mpaka Chebirir, tafadhali ukitumalizia hiyo, hawa vijana watakuwa na kazi. Asanteni sana watu wa Bomet, Mwenyezi Mungu awabariki. Asante sana.